Ah, eh bwana Mkureshi, leo hujatuletea takahawa bana. Haujapika nyumbani mama watoto wafika. Yaani kijiwe mpaka kinapooza yani. Jamani, hii dunia ni ajabu sana. Yaani uwezi amini. Jana nilitoka na imamu. Kulikuwa na ugomvi wa ndoa. Kule? Yaani mke na mume. Yaani ndio anagombana mtu na mkewe. Mtu na mkewe. Yaani uwezi amini ugomvi huo. Hebu tengeneza jambo kidogo tulijue vizuri. Kwa mfano mwanangu. Naam, maana bila mfano hapa hatuwezi kuelewa. Eh, yeah, sawa sawa. Uh-huh. Wewe ndio mwanamke, Fahadi ndio mwanaume. Wewe, mimi? Ina maana mimi mwanamke? Ah, kwa mfano. Ah, mifano jiona ya kutoa au mbona uhitaji unanitajia mimi? Wewe mpuuzi ni mwanamke. Mimi mwanamke. Niache bwana, sasa mimi si mwanamke. Unajiona mfano wa kutoa sio kwa mimi mwanamke, si ndio? Yesu akunitamea niachie, nataka nipambane naye. Haufai kitu. Mimi si mwanamke? Hiyo si mfano. Ndio tabia nyinyi sasa, sio mimi. Wewe rafiki yangu utapigwaje wewe? Mtunye boya, gofi nuzie mimi. Wewe sio lazima uziwe ugomvi. Chukua bure. Mimi nakuhitaji wewe. Na nilikuwa nataka uingie kwenye boya yetu. Si boya tu. Nakuhitaji sana wewe bwege wewe. Wewe boya tu. Nisikilize. Niache mimi. Wewe shoti unasemaje? Ugomvi haufai kwanza. Ugomvi haufai kabisa. Ugomvi haufai. Yote watatu. Niache. Wewe sio ugomvi haufai kijana. Sio haufai. Eti ndio. Mimi niache nataka. Hamna cha salamu hapa. Yaani wewe unanizungusha miezi mitatu 20,000. Leo unanipa hela yangu. Unanipa hela yangu. Sawa. Yaani wewe unanisikiliza basi. Kila siku unanipa hela yangu. Hebu ngoja kwanza, vipi? Safi kaka. Mbona unaingilia ugomvi ambao hukuhusu? Sio kama mimi huyu namdai. Mimi huyu namdai. Hebu ngoja. Utanipa pesa yangu. Subiri kwanza. Ngoja. Utanipa pesa. Hebu ngoja kwanza. Vaa ustaarabu basi. Eva ustaarabu, shida nini? Namdai kaka. Mimi namdai ndo namdai haki yangu. Sio mkunje hivyo. Ungekuwa mstaarabu basi. Kama unamdai basi daeni kistaarabu. Huyu anaweza kukulipa pengine kapata matatizo tu. Miezi mitatu 20,000 kaka. Unaona hiyo ndio maisha haya. 20,000 kubwa, lakini ndio hivyo sasa, kwa nini anakopa kama hana uwezo wa kulipa? Okay, tunayamaliza. Bilali, anakudai ndugu yangu huyu? Naam, ni kweli anadai. Ulikopa kwake? Yeye niliazima kwake. Wewe kwa hiyo ukipata 20,000 yako? Mimi sina tabu naye, mimi nataka hela yangu. Basi. Kwa hiyo issue ni 20,000. 20,000 tu. Tumalize hiyo. Shika. Imetimia je, timia? Imetimia. Unadai tena udai? Hapana, sidai. Tafuta njia. Asante kaka. Iangalie. Ndio ulikokuwa unaenda huko au jijui unatoka wapi kwa sababu ushapata hela? Ushanivuruga wewe. Unajivuruga mwenyewe, kitu kidogo mnakimaliza kistaarabu. Bilali? Naam. Ile 20,000 nilompa imekwisha yani kistaarabu, yani kibingwa tu hivi. Kaka, nashukuru. Hamna shida, chukua 10. Zui yani. Sale. Acha mimi niwahi kule kwanza. Kumbuka siku ile nilikuwa unaandika chini, nikakuangalia, sikuona, sikuuliza chochote, nikajua vitu vya kawaida, ile ugomvi baada nini, na leo nakuona unaandika kwenye karatasi. Ndio hivi, hebu nipe ufafanuzi wa ile jambo. Ni kweli siku ile nilipokuwa kijiweni pale, wakati bwana Amal alivyonipiga, ndio kwa maana ile ni tukio ambalo nimeweza kuliandika chini. Muda wote yale maandishi yanapotea. Lakini hili nimeamua niandike kwenye karatasi, iwe ni kumbukumbu kwangu. Kwa maana ni jambo jema, ndio natakiwa nilihifadhi ndani ya moyo wangu. Sitoweza kulisahau kamwe. Yaani huo moyo ndio unaotakiwa. Sawa, sawa. Ukifanywa baya, basi sahau. Ukifanywa jema, ilo usilisahau na ulilipize kwa jema aliyokufanyia. Kwa hiyo ushago.